Bana, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Feaboy TZ. Ni channel ambayo utajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi kuna hii website mpya kabisa. Hii ni trending website ambayo inafahamika kwa jina la Hscc. Hii ni kampuni kutoka Uingereza. Hasa kampuni hii ni kampuni ya uwekezaji na ni kampuni ambayo utaweza kujitengenezea pesa kupitia simu yako ya mkononi au tablet yako. Haya, namna ya kuweza kujisajili katika kampuni hii ni kama ifuatavyo. Start your investment journey here, simple, secured and profitable. Kwa hiyo ni rahisi, ina ulinzi na ina faida. Sponsor ID, utaingiza sponsor ID hapo, lakini pale utakapo click link yangu iliyopo kwenye description, basi huna haja ya kujaza sponsor ID, itakuja yenyewe automatic. Sehemu hii imeandikwa enter your full name, utatakiwa ujaze jina lako kamili hapa. Then ukishuka chini kidogo imeandikwa position, kuna left, utagusa hapo, utaiacha kama ilivyo, au unaweza ukaweka left au right, chaguo la kwako mwenyewe. Hapa email ID, utaingiza email yako hapa, then utaconfirm email ID, utaconfirm email yako. Select your country here, kama ni Tanzania, kama ni wapi utachagua nchi yako mwenyewe ambao upo. Then hapa ingiza namba zako za simu, ila wakati unajaza namba za simu usianze na sifuri. Kwa kama ni 067 ngapi ngapi, andika, kama ni 07 andika tu 7 na kuendelea. Hapa utaingiza password zako na hapa utaconfirm password, then utaklik neno hili hapa, I agree to the terms and condition. Baada ya hapo utagusa hii sehemu iliyoandikwa I am not robot, then click sign up. Kwa mimi tayari nimeshajiunga, nimeshaweza kutengeneza account, kwa mimi nitaenda ku login namna hii. Okay, this is my account. Nita click sehemu hii I'm not a robot, then click login. I'm going to login namna hii. Baada ya kulogin kama jinsi unavyoniona hapa, utaona hapa juu kabisa imeandikwa top up. Imeandikwa top up amount. Top up amount unaona hapa $200. Kwa mimi nimewekeza hapa $200. Nimeweka $200. Okay. Kwa hiyo hapa nimeweka $200 na kila siku baada ya kuweka $200 basi utakuwa unapata commission ya 1.4. Okay. Working wallet utakuwa unapata commission ya $1.4 kila siku. Live trading report utagusa sehemu hii hapa. Our live trading report will be available 30 days. Okay, total yani utakuwa unaiona hapo. Alafu kuna hii imeandikwa package. Sasa ukija hapa ndo sehemu ambayo utachagua package yako unayoitaka. Kwa hiyo kuna hii package ambayo faida ni 0.7, asilimia 0.7. Hii ni kwa siku 300. Standard investment hii utaanzia $50 na kuendelea. Kwa hiyo ukianzia $50 direct, kama mtu akiingia kwa link yako basi utapata 5% direct. Maximum benefit ni 210 au 10 times capping. Lakini pia kuna binary income mpaka 30%, na kuna bonus pia ya kampuni ambayo ni 10%. Kwa hiyo daily binary camping up to $25,000. Kwa hiyo ukitaka kuinvest hapo utainvest. Lakini pia kuna hii ya 0.8 siku 263. Pro investment inaanzia $5,000 na kuendelea. Okay. Hii ya 0.9 ni advance investment, hapa inaanzia $10,000 na kuendelea. Lakini kuna hii ya 100%, hii inaanzia $25,000 na kuendelea. Kwa hiyo nadhani wengi wetu tutaweza kufanya hii ya kuanzia $50, ndio rahisi kwetu sisi. Okay. Hii invest from fund wallet, invest from multiple wallet. Utachagua investment type unayotaka, select investment type, kama ni self investment au kama ni invest for others. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Then user ID, utaselect package, personal option, fund wallet, hiyo enter amount, then utaklik submit. Okay. Baada ya hapo basi ni kuonyesha namna nyingine. Ukiangalia hapa kuna hii sehemu imeandikwa profile. Hii ni sehemu ya kujua akaunti yako. Okay. Current rank. Hii ni sehemu ya kuweza kuona akaunti yako, jina lako, ID, profile, email yako. Data zako utakuwa unaziona hapo, na ukitaka kubadilisha utazibadilishia hapo. Lakini kuna fund wallet. Fund wallet utaangalia kama unataka ku add fund, utagusa sehemu hiyo add fund. Okay. Kisha click sehemu hii, utaweka
select currency, utachagua currency ambayo unataka, kama ni Bitcoin, kama ni Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Tron, USDT, BRT, coin zote ziko hapa. Kwa hiyo uta select currency yako unayotaka, then utagusa make payment. Deposit amount should be greater than 20. Total fund amount ni 0. Kwa hiyo deposit amount lazima iwe greater than 20. Lakini pia kuna affiliate. Affiliate utaona hapa binary tree. Okay, utakuta hapa binary tree kwenye affiliate namna hii. Kwa join, watakao join utakuwa unawaona hapa. Okay, then kuna direct, uta click pia sehemu hiyo ya direct, utakuwa unaona waliojiunga direct kupitia link yako hapo. Okay, utakuwa ukiwaona hapo. Lakini kitu kingine hapa tuweze kuangalia ni team view. Unaweza ukaangalia team view hapo, timu yako unaweza ukawaona hapa waliojiunga wako wangapi. Okay, team view, income summary, utakuja pia kuona raw income. Utabonyeza sehemu hii ya raw income, utakuwa unaona from date hiyo, uta select date, transaction ID, then utakuwa unaona raw. Alafu kuna direct income, utakuwa pia ukiiona sehemu hiyo. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo website hii inafanya kazi, na hii ni trending. Kwa hiyo kama ni trending upasi kufanya chochote. Okay, hapa ni trending, upasi kufanya chochote. Kwa kila siku utakuwa ukipata commission transfer from fund wallet, transfer from working wallet, transfer from Roy wallet, transfer from hiyo bonus. Okay, kirudi hapa home utakuwa unaona zote hizo. Roy wallet utakuwa unaiona hapo. Click sehemu hii Roy wallet, transaction ID, remark. Okay, we have Roy wallet, fund wallet, bonus wallet, working wallet, direct income, total binary income. Also you can make a deposit. Total withdraw amount utakuwa unaiona hapo, amount utaka withdraw fund. Investment total view utakuwa unaiona hapa. Kwa hiyo kama jinsi hapo unavyoona, investment overview, total investment nimeinvest $200 hiyo. ROI received $0, ROI remaining $420. Okay, 10 times capping, status $2000 amount, marketing tool, referral link. Kwa hiyo link yako ya referral utaikuta hapa. Okay, sehemu hii iliyoandikwa marketing tool utaikuta hapo. 10 direct 5%. Kwa hiyo number of direct ukiwapata watu 10 unapata 5%. Okay, then amount received utakuwa unaiona hapo. 20 direct 7%, 50 direct 10%. Kwa hiyo utakuwa unapata commission hapo. Basi bila kusahau, usipoteze muda, link ipo kwenye description hapo. Kwa hiyo nimekuwekea link kwenye description hapo, utaichukua link hiyo. Referral link ndio hiyo hapo nimekuwekea hapo. Kwa hiyo utaichukua link hapo, utaweza kujiunga, na baada ya kujiunga basi utazidi kupata commission mbalimbali na utaweza kutoa pesa yako kila siku. Okay, asante na karibu tena.